Idara ya polisi imekanusha madai kuwa Seneta wa Nairobi Johnson Sakaja, ambaye anagombea kiti cha ugavana kupitia chama cha UDA, amekamatwa hileo na maafisa upelelezi DCI. Habari zilizoenea mtandaoni zilidai kwamba Sakaja alitiwa mbaroni katika eneo la Riverside jijini Nairobi, ambapo alikuwa akifanya mkutano na viongozi kutoka ukambani. Kulingana na msemaji wa polisi Bruno Shusu, Sakaja alijiwasilisha katika idara ya upelelezi kufuatia ripoti kuwa alikuwa anasakwa na polisi na kisha kuhojiwa kwa muda mfupi na baadaye kuachiliwa. Sakaja anakabiliwa na kesi inayopinga kuidhinishwa kwake na IBC kugombea kiti cha ugavana Nairobi. Anadaiwa kufoji stakabadhi za shahada yake ya digrii kutoka Team University Uganda.